Michezo ya watoto tulicheza. Huyo mtu wa kubebana mia sipokuwa tu na them understanding. I told you. Hata ndio unamuongelea ndio. Namuongelea tu na ndio unasema. Unataka naongea ngapi? Sipokuwa tu na them understanding ni hata Huyu maisha ya tomboi. ai anaachwa. Mzali kama mtagawana susu kiasi. Mtagawana. Sasa ile atakupea. Ile atafuta hivyo ndio unajua. Kiura hata kupe kiurahisi, si ndio? Akupei. Nikani wewe lona. Lakini sasa tafanyaje mai? Na roho yako inasema tu ndio mimi nataka. Leo tunabadilisha. Tiaro ikae kando kwanza. Inakaa kwa. Unafaa plasticize chini yako. Iko sawa. Mbona umechora hivi? Last time sangapi? Last time siku yenye ulikuwa unachora kwa nini? Kwa cupcake. Mai. Hey, We have step. no. Ulirudia class. Ai bwana. Kama tu kwa makini. Wala sitanikanda ndo tayari. Ni kama tu ajui mambo ya keki hadi furahi. Mundi wa keki. Kuna mimi. Hizi zinakaaje kujua gani? Niambie gani iko odd. Ni chote. Hii. Nakamba. Hii iko odd juu. Sasa bado ungepitishia juu. Alafu na hii vile cream imeiva na hai. Unaona? Hadi iko kwa na fake kakosha juu. Hii iko mbaya. Hata ionekani. No. Asante.
hizi white. Clean oven. You notice? Ikoje? Like, hizo nina zile. Zenye ulimwaga. Habari mbaya zikifika, nani atanijulisha? Kumbani.
Bado mtu ameshikashika nini? Nini? Glove. Uko nje. Mtoto nje. Kuna kazi. Sasa natafuta niko gloves hizo. Sasa nataka uchafu. Umetupa. Nimegusa umetupa. Mekasirika. Jangu. Agnes amejangu. Hey, where is time going? Huh? Why are you rushing your things? But where could you be going? Nakimbia sana.